kupitia kwa Junior, Juni na kwetu na hapa mambo. Asanteni. Asante sana ndugu yetu. Tunaomba Julius ukue mpesi wa maneno kwa sababu ya muda. Mzee sema sifa zake tumezipata. Asante. Hamwezi fanana kwa familia. Kuna waongeaji sana. Kuna wengine wapole kama sisi. Ninaomba kurudisha microphone kwa wenyewe. Ninaomba Fayo kwenye huko. Fayo huko hapo tafadhali. Fayo. Tafadhali wewe tu. Sawa sawa. Asanteni bwana. Poleni kwa mimi. Thank you. Asante sana. Asante. Sasa tunawataka kubadilisha mitabendi. Tumekuwa tukishughulika na familia kutoka kwa kina mama wili. Na sasa tumemaliza mitabendi hiyo, tunabadilisha hiyo mitabendi, tunaleta upande huu mwingine. Bwana Edwin, kulikuwa na kikosi cha Kupa Kenya, sijui kama wako karibu. Kupa Kenya kama huko, njoo huku mbele. Na wakati Kupa Kenya wanakuja, tunataka tulize viungo kidogo, tusikie shairi kutoka Kolera Primary School, uwanja mwenye. Naweza sana hapa mwonekano kwenye runinga. Na tunapoendelea hivyo, wale ambao wamefika tu sasa hivi, tuko hapa na kikosi kizima cha Sultana, wakiongozwa na dada yetu Lulu Hassan, ambao wamesafiri kutoka kule Mombasa. Tunawatambua sana, asanteni kwa kazi yote ambayo mnafanya. Sultana, kikosi cha Sultana, asanteni, wakiongozwa na Lulu Hassan. Kolera Primary. Santa, akuduma kwa ziba mteza ni nani? Ni wana Kolera, tawasilisha, shaim, lele mada. Dina, bye, na, luma leisha, skita. Mabena ziba zimama, ukumbini badarura. Kaikina kipidi